Juzi kanguvu ile mnyanyi wani. Juzi nilipita Kigali, mji Kigali. Saba nane ya usiku. Sauli nilitoka Kibungo saa nne. Nilisema wacha nifike Kigali nilale mara moja baada ya kulala Kayonza. Nilikuwa nataka kulala Kayonza. Nagumizamu mpaka nilinga. Lakini niliona Rwanda usiku. Wacha nikwambie ndugu yangu. Omuntu kanchogere mu Luganda, omuntu wabanga akusinziza entumbwe. Tojiita ng'enjovu. Mwanfase. Omuntu yabafite entumbwe ekirenge ekinene. Hapana sema ati hiyo ni ugonjwa hii elephantiasis enjovu. Hii ugonjwa wa kuvimba miguu. Wewe kubali mtu anakushinda mguu. Afite mguu omwiza ama munene. Sasa tuende kwa Rwanda ichiugu. Toka Kayonza, Kibungo, kuja Kayonza, kuja ingia hapa, kuja Kumulindi. Rwamagana tunapitanga inje, bado pita Rwamagana town, sijui sana. Sasa kuja Mulindi, ingia hapa kwanza hii barabara naenda Kanombe. Nasikia ndugu yangu, anza ona Beautiful Rwanda, Kigali town. Kuja ikwa taza Remera, nilikuta kama yero, nafanya endelea mzee chapa gari. Nilipita, kuja kwa hii barabara, wacha hii naenda mji. Kuja hii, so inakuja Sonatipi. Ndugu yangu Rwanda naonekana mzuri usiku. Ah, Kagame no mgabo chani. Taa zote zinawaka. Ama jane inakuwa. Haya kuja Sonatipi. Hii barabara ntoka Sonatipi naenda karibu kule Kanogo. Wone miti, ile miti wamepanda kwa yote Rwanda ama Taragose gara na waka. Hata zile tazati wanaweka kwa dongo zile. Halo. Angalia Kigali uone mji. Hata ndio naona wanasema Afrika yote Kigali the cleanest town. Not the town, the cleanest city. Kigali yesinga obuyonjo mu Afrika. Nekudako Ethiopia, wanasema Ethiopia. Alafu Morocco. Lakini ichiugu cha mbere. Hakuna machupa, hakuna karatasi, hakuna kavera, hakuna watu wanani wanakunia kunia barabarani kama Uganda. Uganda mtu anakunia kumuganda la jenda. Inda ya mshashi ya muria anakuni hapa naenda. Rwanda wana kumuhanda bara kufata bara kufuga. Uganda hakuna chibazo. We kunia tembea kwenda. Hata kama umbwa wanagonga umbwa hapa itakaa hapa umbwa. Lakini wewe na Tanzania umbwa wana, ama kama treme tauni kama benako benaka hapa. Hata mji yoyote ama Chibaigwa, kamio zinagonga umbwa. Hiyo umbwa watawacha hapo, pake itaoza. Rwanda hakuna. Barachimanura, wanatupa huko. lakini Rwanda, toka Kigali, wacha tuwachane na Kigali. Kwenda panda Sironji. Wona Sironji usiku. Kwa juu kwa ile mlima Sironji, angalia Kigali. Toka Kigali kwenda Lulindo. Fika Nyirangarama. Ingia Ruhengeri. Uone Ruhengeri. Halo. Musajja ategese ekibuga. Very good, very good, very nice. Namukunda cyane Kagame Paulo.